Nasema? Sia. Nimekuletea. Ngoja nakupigia. Nimekuletea hii kutoka Tehran. Sema. Nimechukua bus babe. Afrina. Eh. Ni sauti mbona inafanana na yule baba mwenye nywele nyeupe yule. Hebu tulia kwanza. Wewe umeambia dabu hiyo. Haya, mbusu. Yaani. Kubi. Are. Uko sawa? Uko sawa, sawa. Are. Abrishamu jans. Tuhayote. Kuto. Abrishamu yuko wapi? Abrishamu yuko wapi? Are. Tuhayote. Kuto uro ishpegu Rashid mwati. Kuto. Nenda kamambe basi kwamba Rashid amefika hapa, nenda. Nenda basi kamambe kwamba Rashid amefika. Season of unknown afternoon. Okay. Nazungumza juu ya msimu wa pili wa mchana usiojulikana. Nazungumza juu ya msimu wa pili mchana usiojulikana. Sielewa mimi mwenyewe. Nazungumza juu ya msimu wa pili wa mchana usiojulikana. Yaani Nazungumza juu ya msimu wa pili wa mchana usiojulikana. Yaani hicho kitabu kinaitwa mchana usiojulikana. Yeah, maisha ndio mchana. Ah, sawa. Hii ni studio. Nazungumza juu ya msimu wa pili wa mchana usiojulikana. Yaani tangu asubuhi nimeamka na kisoma tu. Salama nani? Salama Bahman. Sasa usipayushe. Huyu anaongea na mtoto. Salama Bahman John. Samani sana mkuu. Kwa hiyo wataka kuja hapa kila siku na usiku. Kwa hiyo nataka kuja hapa kila siku usiku na kurudi nyumbani, si ndio? Nataka niwaambie familia yangu kwamba huu ndo muda wangu wa kazi. Ama usiseme hivyo. Usiseme hivyo, nitarishirikia mie. Usiseme hivyo, nitarishirikia mie. Haijawa na pause kwa Haya sawa. Nilikuwa na shughuli nyingi kama dakika 30 ndo nikaja kugundua. Nani? Tayari ameaga dunia. Mazoezi. Sikusikii vizuri. Iongee vizuri mazoezi isikike vizuri. Ah, poa. Tangu mida ya 4 nilikuwa nampeleka sehemu yake ya kufanya mazoezi, ndio hivyo? Kama mida ya 4 hivi nilikuwa nampeleka sehemu yake kufanyia mazoezi. Mida ya 4 hivi nilikuwa nampeleka sehemu yake ya kufanya mazoezi. Kama mida ya 4 hivi nilikuwa nampeleka sehemu yake ya kufanya mazoezi. Kumbe mazoezi. Nilikuwa na shughuli nyingi kama dakika 30 ndo nikaja kugundua. Hapo anagulia uchungu au? Umekutana na Rashidi? Umezungumza naye na kupata majibu ya maswali yako? Ndio maisha. Ulivyomwona alisema nini? Nenda kaongee naye. Usiogope. Yabii, sasa hivi ni mkalili ujamaa wewe. Umekaa miaka 25 bila kujua chochote. Sasa hivi ndio wakati wako wa kujua kila kitu. Nitulia yo babu. Nisamehe sana gaga. Kuna kwenye kampuni ya bwana Fash baba. Tamam hadi açık bir kez rutu da ona asker. Tamam kar. İmekuaje. Sawa bijudeki. Uko sahihi kabisa. Tusamehe sana mama. Tuvumilie tu kidogo, tutamaliza ndani ya usiku huu. Sawa, usiwe na wasiwasi. Tuasubiri hapa mpaka saa ngapi? Hapana. Mimi nafuata pesa yangu tu.
Ila kwako nimeboleka sana hapa. Ila kwako nimeboleka sana hapa. Imeharibika. Hapo wapemba wanasemaga yaharibika. Nimekuja hapo kwa niko hapo kwa siku chache. Niko hapo kwa siku chache. Kuhukumiwa kifo na wala siku gerezani. Wewe na malikia hamtadhurika. Kwa ajili ya upendo wangu na Ruksari, nimejikuta nikiharibu mambo yote kwa wakati mmoja. Kwa sababu yako wewe!